average rainfall yase Mangonya 596 millimeters. Tina siluza u 90% up. Sifumana only 10%. Sifumane siluza u 536 millimeters. In the Dabakwenja, u 90% occupied sand. It is good as well as the letter can again and so the same our man's well at dam or about who sand the Funeta Ukuchula well at dam. But Punja, who saw Paka 2017, one of the Maswale, who allocated 1 billion won for the drought relief. What you are mentioning now with deserting Yamadan. In 2019, I got deserting, I got man's, Yaya Loman. Upindilo 2018, ukokta wa nyugu mwuma, 3 million for a month, ako disiti, ako manzi mwuma, ipilo mani. 156 million, nipumile ako venda mpeleka, inikuwa ya Amathole, uipetwa u MM wa Amathole, wa kota ya manzi, ako disiti, ako manzi na mwuma. UMDC na mklando, utende 65 million, ya kelele, akusuma ako disiti, akusuma ako manzi. Ukuma business, ote unge, kata sikile mwaki, wati mna dihilo, kwa masipala na yo ofare isha uwa ni kujuli dhamu, uwa mna nifuna nisanti, kwa kwa hai, kwa makufuneka kukwa itenda, kwa sasa kane sise kitenda, kwa mide funeka ya kuzo ukiwa, kupili utisapie kishe la mani. Ezi strikes na sema toy, asikoto si stafa za lagayo tina kwa yetu, kwa atina saba no days ni mongo chuni, isi strike ndo ya yes babies belezi, kwa puni SMS isi city, amanzi aware kwa idami li emiti na sektuwa, amanzi awa kwa mshaka kumvula, isi strike isa sileka biko kwa mwako kwa location. Ili isi nzoba kwa kumanzi mwuma one, ni corruption. Yuhon imale alokeitwa yifonyo kuchuli dhamu na sektuwa, ya disappearisha. Akono hongi ndo kwa zunikali nezi. Batamanza wako pa. O yes, lini, UANC ungena kwa hivyo 1994, wesa ni RDP. Ie mga RDP, kukwareta injustices the past. Ie particularly, ungenwe basic needs. Kwa poor rural communities, ni felishi ni ANC, lombo weyewe RDP. And nina, you have reversed against the revolution. Oba abandu, abamnyama, abapua, baya sobo ala, hansu kwenu. It tracks his money business, kwenye la kukama, they sell abandu the 600 trends. It tracks his gamas brothers, nika manda nungayo, wadu amiti nina manda, ayah siwa, ayah tracks, ayah nunga, kwa kushamba mbata, kwa kwa sela manda, saa ayah kafes kula, kwa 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 Member just please hold the time. Honorable member. Thank you so much, Honorable Speaker. May I ask the member to address the ANC through the Deputy Speaker? Thank you, sir. Solution. Sustain. Solution. Amathole, mawayeke uba yi water service authority. Amanzi, mawusele mungu, ile mungu, obasuma, obasuma, amanzi, mwawu. Uma Amathole, oyiswe, zinga abima leswe Amathole. Asafunu kwa Amathole, apide benga, waza wasinika amanzi. Sifuna unguma, amanzi, abiereka. Okwesilini, nina, kumelio, ANC, osinika amanzi, amdiaga. Uka nyamaza, kwa ANC, osinika, said at all, sisa unisa, the human rights court. Thank you so much.